So leo niko hapa kujibu maswali yenye mmekuwa mkiuliza kuhusu hii bike ya Rome Air yenye nimekuwa nikitumia. Kwa majina ni Brian Otunga. Mimi ni mhudumu wa bodaboda. I'm 30 years of age na niko na familia, bibi na watoto wawili. Nimekuwa nikifanya bodaboda for 6 years now. Nachanganya bodaboda na delivery. So mimi hutumia electric bike ambayo ni Rome bike. Hii bike imenisaidia kulisha familia yangu, kufanya mahitaji yangu ya kila siku. So hii bike iko fiti upande wa kusave, experience yake iko sawa upande wa kusave, napata at least ka kitu jioni. Upande wa performance pia iko sawa, naweza beba mizigo, naweza beba abiria vizuri bila malalamisho yoyote.